maumbile yangu ya kiume akawa yamepotea kabisa, nikasioni kitu chochote kile. Kama kawaida katika kipindi chetu cha Hard Movement, unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana, kutoka from one place to another place, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine za kimaisha na kubadilisha hali yake ya kiuchumi. Lakini leo tupo katika story ambayo inamgusa huyu kijana kwa kiasi kikubwa sana, na hii siri imekaa ndani yake miaka mingi au kwa muda mrefu ipo ndani yake. Lakini kaona watu wengi sana wamepitia hapa Fox TV na wamepata ushauri na wamepata suluhu na wamepata uponyaji kupitia kipindi chetu, na akasema anataka atoe moyoni, na kama kuna mtu anaweza kumsaidia katika hili jambo basi anaweza akasema kwamba anapata usaidizi gani kwa hili tatizo ambalo limemkuta. Ukimwona ni mtu ambaye mtanashati, ni kijana ambaye anafanya kazi zake za kiuchumi ndogo ndogo, anawazungusha biashara zake imradi tu apate maisha yaende sawa kama kijana. Hatasumulia mambo yote ambayo yamemkuta katika maisha yake na atajitambulisha hapa na kazi ambazo anazifanya na mkasa ambao umemkuta au hili tatizo ambalo limemtokea katika maisha yake. Hii ni Fox TV na mimi ni Alfred Yosia na kipindi chetu ni Hard Movement. Sasa hivi kaka. Salamu, hatu habari. Mambo vipi? Poa. Wana watu wakikuangalia ni mtanashati sana blaza, na kwa majina yako unaitwa nani na unatokea wapi? Mimi jina langu naitwa Atanem Gondela. Hilo ndio jina ambalo nalitumia na ndio jina ambalo linafahamiwa na watu wengi. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma, ndio nyumbani. Kigoma sehemu gani? Mimi natoka Kigoma, kijiji kimoja kinaitwa Mlela, lakini katika wilaya ya Kigoma vijijini ambao zamani ilikuwa Uvinza. Sasa leo hii upo na sisi hapa. Sasa tunataka tufahamu kutoka Kigoma mpaka leo upo hapa Dar es Salaam, ukiwa unafanya shughuli gani? Na tunafahamu vijana mnajishughulisha na mambo mengi, hususan ni watu wa Kigoma wanajulikana kwa watu ambao ni wachapakazi sana katika maisha. Ni kweli mimi nakuwa najishughulisha tu na biashara mbalimbali, nakuwa nafanya kazi yoyote ile tu ambayo inaweza kuingiza mkono kinywani. Waga sibagui kazi ya kufanya, isipokuwa tu kuna kipindi ambacho nilikuwa nauza shanga za kike, lakini pia nikawa nafanya na biashara za kuuza blazia, nikawa nauza chupi za wanawake, ndio namna hiyo. Lakini nakuwa nafanya tu biashara za aina nyingi tofauti. Ndio. Sasa umesema naitwa naitwa Atanem Gondela. Okay. Gondela. Okay. Sorry kwa kukosea jina lako. Atanem Gondela, sasa tunataka tufahamu, umetuambia umepitia changamoto nyingi sana katika maisha yako, hususan katika hili jambo ambalo umetuambia. Sasa tungependa kufahamu mwanzo hadi mwisho wa matatizo ambayo umeyapitia na mpaka sasa hivi unayapitia. Yani mwanzo kabisa niseme nilikuwa na uza biashara mimi za shanga. Sasa kwenye tembea yangu kuna nyumba moja ambayo nilikuwa nikifika hivi, kuna mama alikuwa ananiangalia sana kwa macho mawili au matatu. Sasa mimi nilikuwa sijui, na kila nikipita alikuwa ananunua shanga. Sasa mimi nilikuwa sielewi kwamba ana dhumuni gani, na nilikuwa sielewi kwamba zile shanga yeye anazifanyia nini, ni kweli zote anazivaa. Kumbe yeye alikuwa ana lengo lake tu yeye mwenyewe moyoni mwake. Mbona unampitisha kila siku? Nilikuwa napita tu mimi pale mtaani, sio kwa lengo la kumpitishia yeye, isipokuwa mimi nilikuwa napita tu kama njia kwa ajili ya biashara. Lakini akiniona ananiita, na akiniita lazima anunue. Tena kwa bei ambayo tu ni yoyote ambayo mimi nimeizungumza tu, yani na hapingi. Asa kuna siku mimi nimefika pale, nimemuuzia shanga ile, lakini akasema mbona kama imekuwa ni kubwa sasa, basi uipunguze. Sasa mimi ni mtaalamu kidogo wa nini kama hizi hapa hizi. Nikimwangalia tu hivi mwanamke na kwa najua size yake ambayo naivaa ikawa kubwa na kwa naipunguza. Basi mimi pale nikaa nimempunguzia size yake. Akanambia sasa hapo kwa sababu shaipunguza tayari na inanitosha. Hebu nipime kwanza nione kama inanitosha. Akaipime yeye. Mimi yani nimjaribishe. Mimi nimjaribishe. Asa nikaa na ukakasi hivi kidogo, lakini akanambia wewe bwana wewe unafanya biashara. Kama unafanya biashara sasa unaona shida gani wewe kunipima? Nikaona sio shida sawa, ni mteja wangu. Sasa kilichonishangaza zaidi ni pale alipotoa nguo zake zote. Ilikuwa ni nje au ni ndani mlinge? Ilikuwa ni ndani ya gate. Ndani ya gate. Alipotoa nguo zake zote, mimi pale ndo nilipoanza kuchanganyikiwa kwa sababu alikuwa ni mkubwa. Alafu nikaa sielewi ya lengo lake lilikuwa ni nini hasa. Kwa pale alipotoa nguo zake zote, mimi nilikuwa na tetemeka tu hivi mwili, mikono hivi, kwa sababu mimi nilikuwa sijazoea kabisa vitu kama hivyo. Mimi nilikuwa tu kwa ajili ya biashara. Kwani wewe uaga kwenye biashara zako labda unapozungusha hizo biashara hiyo blazie shidiria na shanga. Sasa tunataka tufahamu unapozungushaga huwa wanataka kujaribisha, wajaribishe kwanza ndipo wanunue au huwa unawauzia tu kutokana labda na vipimo? Mara nyingi biashara hii inakuwa na changamoto. Kuna mwingine ambao ndo kama hivyo anakuwa unamjaribisha lakini sio kwa kutoa nguo, lakini mara nyingi wakishanunua watu wanaendaga kuvaa wenyewe ndani. Lakini sasa ni wachache mna ambao wanakuwa wanasema kwa jaribisha. Wengi wanakuwa wanaenda kujaribishaga wenyewe ndani mwao. Waga tu wajaribishi. Kaendelea na hiyo hapo kwamba muende ndani. Sasa pale baada yule kutoa nguo zake pale, itabidi mimi nikaa natetemeka hivi mikono. Sasa so mimi nafanya biashara, ikabidi tu mimi nimjaribisha hivyo hivyo. Nimemjaribisha pale, shanga ile kama imemtosha. Basi kumtosha pale, akaniuliza unaonaje? Mimi kaambia naona kawaida tu. Wewe uone kama imenipendeza? Akaambia imekupendeza tu vizuri, wala haina shida, na mimi nauzaga biashara mzuri. Akaambia sasa mbona haujiongezi? Yaani mpaka imefika hatua nimetoa hivi na umenijaribisha, mbona haujiongezi? Asa hapo kwenye kujiongeza mimi nikawa sijaelewa nijiongeze kwenye nini, na hapo kiwa bado hajavaa nguo yanakuwa yuko hivi tu. Umeona? Akanishika mkono. Aliponishika mkono akawa ananivutia ndani sasa. Sasa na mimi tena pale akili sasa ikawisha kwa kama nimehama. Unajua sisi watoto wa kiume, mazingira yale nilipoona na mimi akili kidogo ikawa kama mwili umesisimka hivi. Kwa kweli nilishinda kujizuia. Nilishinda kujizuia, na hapo ndo tatizo lilipotokea. Yani baada mimi kushinda kujizuia, tukawa amenivuta ndani mule. Tumefika ndani mule, akanitupa pale kwenye sofa sebleni pale. Akanambia unajua wewe ni mzuri. Umeona, wewe ni mzuri, napenda jinsi ulivyo, napenda unavyokuwa unajituma, napenda wewe ni mpambanaji. Hapo tu ameongea tu mambo mengi pale, hakunisifia sifia. wewe unakuwa kwenye mazingira gani wakati unafanya biashara yako? Kwa sababu tunaona hapa upo umenyoa vizuri, umevaa shati vizuri, t-shirt nzuri, jeans nzuri. Sasa wewe kwenye unapoingia kwenye kazi, wewe unavaa nguo gani? Tunafahamu wafanyabiashara wengi wewe wanakuwa labda lafu tu ambao wewe wanazungusha biashara. Hani wanatembeza biashara. Wewe unafanya biashara kwa namna gani mpaka unasifiwa kiasi hicho? Kwa lafu huo ni mfumo tu wa mtu wa maisha. Ona, lakini biashara yote ile unapokuwa uko smart kuanzia mavazi mpaka moyo, na maana unakuwa unavutia wanunuzi wako wengi. Umeona, unakuwa unavutia kwa kiasi kikubwa na kwamba unakuwa una uwezo wa kufanya biashara na watu wa aina tofauti tofauti, na wanakuwa wanavutiwa tu na wewe. Kwa baada ya pale, baada ya kunitupa pale kwenye sofa, kaanza mimi kunisifia sifia na nini, lakini mimi bado nikawa nina hofu kubwa sana kwenye moyo. Kwa sababu kuna wakati ambao mimi nilikuwa napitaga pale, naona yule mama, lakini kwa mazingira yake ni mtu ambaye ana familia na ana mume. Mbona sasa nikaa naogopa, nataka kufanya kitu chochote kile kwa sababu ya kuhofia Mwenyezi Mungu, lakini pia na kuhofia kufanya chochote na mke wa mtu. Basi sasa yeye akanisifia sifia, akanishika shika, kanifanya hivi. Sasa mimi ni mtoto wa kiume. Kwa kweli pale mimi nikaa nimezidiwa. Umeona, nilipozidiwa pale, basi yakame tupa hivi, mimi na mimi nimejikuta nimevua nguo zangu. Umeona, tukaa tumefanya mapenzi. Ina maana hata ukuchukua jukumu labda kukimbia, au labda kumwambia bwana mimi siwezi nikafanya hicho kitu, au kumuuliza kama yeye ni mke wa mtu au kufanyaje? Yaani hilo mimi sijapata hata nafasi ya kuweza kumuuliza kwamba wewe ni mke wa mtu au ni nini, lakini kwa mazingira yake tu ni mke wa mtu, kwa sababu ni mkubwa na inaonyesha kabisa pale kimazingira anaishi na familia yake pale. Hapana, mara nyingi anakuwa yuko tu peke yake na kitoto chake kimoja cha kike kidogo dogo hivi. Na maana kile kitoto akijui chochote, bado ni kidogo. Kwa baada ya pale mimi nimefanya naye mapenzi. Akaanza nisifia sana, akaniambia bwana see, yaani uko vizuri kuliko hata mume wangu mwenyewe. Hata mume wangu mwenyewe hajawahi kufanya vizuri kama ambavyo umenifanya wewe. Akamenipa na pesa kidogo, akamenipatia na pesa kidogo. Basi mimi pale nikawa shilingi ngapi alikuwa amekupatia? Alinipa 150. Umeona? Alinipa 150. Kushtuka kupewa hiyo pesa kama hiyo? Mimi nilishtuka sana kwa sababu unajua wakati mwingine bwana ni shetani tu. Sasa naye aliponipa ile, mimi nilishtuka sana kwa sababu sio kawaida. Umeona, sio kawaida. Lakini haka anasema amenipa kwa mapenzi yake mwenyewe. Kwa mimi nilipokea ile pesa, lakini nikawa na mashaka. Nikaondoka. Akamechukua namba yangu ya simu, akanipigia. Lakini sasa imepita kama wiki moja hivi, nikawa naanza kuhisi kama ninawashwa mwili mzima. Yaani mwili mzima kawa unaniwasha. Baadaye imetoka kwenye mwili ikamhamia sehemu zangu za chini. Ikamhamia sehemu zangu za chini kwenye maumbile yangu ya asili. Unaona? Asa mpita kama wiki moja hivi, wiki ya pili pole sana. Wiki ya pili pale ile hali sasa ikaanza kubadilika. Nikaa ntoka vijipu hivi vidogo kwenye ume wangu pale. Mara nikaa ntoka vipele hivi. Lakini haitoshi. Yani ume wangu kawa unanywea, yani taratibu kawa unarudi ndani kidogo. Bwana jina nilikuwa ni gumu, nalisahau jina lako, tanisamee. Sasa ulivyokuwa unaona hizo dalili na mlikuwa mnawasiliana na huyo bi mkubwa au huyo mama au huyo mke wa mtu, ulikuwa unawasiliana naye na ulikuwa unamjulisha jambo gani? Labda mimi kwa sababu alikuwa ananipigia kila siku, ananitumia message, umekula, umelala. Sasa zile kabla ile wiki kufika pale nilikuwa namjibu tu vizuri, lakini baada ile hali kubadilika sasa, na maana mimi mwenyewe sasa nikawa nimechanganyikiwa. Kwa nikawa sielewi yani chochote cha kufanya pale. Unajua mwanaume unapokuwa tena mazingira yako anakwenda kubadilika, kuna namna ambavyo unakuwa unachanganyikiwa. Basi mimi nikaa nimemwambia, bwana mimi kuna mazingira ambayo hapa naona sielewi. Mazingira gani? Nikamwambia mimi hapa hali yangu ya mwili naona haiko sawa tangu nilivyotoka kufanya ile tendo na wewe. Kaniambia labda ni wasiwasi wako tu. Nikamwambia hamna, sio wasiwasi. Mbona mimi sijawahi kuwa hivi hata siku moja? Umeona? Kaniambia basi wewe angalia wiki, labda wiki hii ni hali tu ya kawaida, labda swini na nini, unaweza kukuta labda ni UTI au nini. Nenda kapime kwanza. Lakini mimi nenda kupima UTI, sina maradhi yoyote yale labda ya kizinaa, nikawa sina kabisa. Lakini siku baada ya siku hali ikawa inazidi kubadilika, imebadilika sana, imeenda hadi mpaka sasa. Madaktari labda ulipokuwa unaenda kupima wanakuambia huna tatizo lolote, uliwaambia labda jinsi hali yako jinsi ilivyo, kwamba maumbile labda yanarudi ndani, yanaanza kama na majipujipo yanatokea sehemu za siri? Kuna kipindi ambacho mimi baada hali kuzidi, kwa sababu mwanzo nilikuwa naficha, nilikuwa sitaki mtu yoyote yule ajue. Umeona? Lakini baada pale sasa hali kuwa imezidi sana, ikabidi tu nianze kuambia ukweli. Sababu kila hospitali ambapo nilikuwa nafika pale, na yule mwanamke ndiye alikuwa ananipatia pesa kwenda hospitali. Baada kuona sasa mambo yamekuwa magumu zaidi, ikabidi mimi niwaambie tu ukweli. Jamani, mimi kwa mazingira ambayo mimi nimefanya, umefanya muda gani? Ni kama wiki hivi imepita. Mimi nimetembea na mke wa mtu, ndio mazingira yote amefanyaje? Yametokea hivi. Umeona? Basi ndo wale wakaniambia, sasa kama umetembea na mke wa mtu, ina maana kwamba hili sio swala la hospitali. Inabidi uanze kuangeka huko sehemu nyingine na nyingine na nyingine. Lakini mimi imani yangu ikawa bado hainitumi kwamba naweza nikaenda sehemu nyingine nikapata tiba zaidi ya hospitali. Sasa nikuja kuchanganyikiwa zaidi baada kuona yani kwamba hali yangu ya kiume yani nilifika tu hali yangu mimi, maumbile yangu ya kiume yakawa yamefutika kabisa, ni yani maumbile yangu ya kiume yakawa yamepotea kabisa, yani nikasioni kitu chochote kile. Yani hapo ndipo sasa nilianza mimi kuvurugwa zaidi. Itabidi sasa nianze mimi kuhangaika, naenda huku, naenda kule. nikawa nimepita sehemu nyingi sana, nimehangaika sana. Nikafika hatua sasa mpaka familia yangu ikawa nimeliingilia ile swala, sababu nilificha muda wote huo. Ikafika mpaka kama miezi mitatu bado tu nimeficha hilo tatizo. Kwa hiyo baada kuona tatizo limekuwa gumu, ikabidi sasa nifikishe mpaka kwenye familia yangu. Familia yangu Kigoma huko. Ndio Kigoma wapo wengine, lakini pia hata hapa mimi babangu yuko hapa Dar es Salaam. Familia yangu kubwa, dadangu, kaka zangu wako hapa, kuna kakaangu ambaye ndo natoka naye tumbo moja anaitwa Zakheo. Mbona naye nikamfikishia, ndo akawa msili wangu, nikaa napambana naye, tunaenda huku tunaenda kule. Sasa baada kuchunguza sana, baada kufuatilia sana pale, baada ya kwenda sehemu mbalimbali, ndio nikaa nimejua kwamba kumbe yule mwanamke alikuwa ni yani mmewe yule ni mtu ambaye anahusika sana na masuala ya kusoma Qur'ani zile za Kiislamu. Anakuwa anahusika sana masuala ya Kiislamu, anakuwa anasoma sana vitabu vile vya Kiislamu na nini. Umeona ni shehe ana msikiti hivi. Umeona? Basi pale baada kuona hivyo, kugundua hivyo, mimi nikaendelea kupambana kwa hali na mali. Sasa nikaa najiuliza, je, naweza kwenda kumuomba msamaha yule shehe? Na kama nikienda, nitaenda katika mazingira gani? Nitaenda kumwambia nini? Yaani ili mlada aweze kunielewa. Maana akili ilinijia kwenda kumuomba msamaha. Lakini yule mwanamke ulimwambia kwamba maombi yako wewe yamepotea kabisa na anikupa preni, anikupa hamna kitu kabisa. Nilimwambia bwana, mimi mazingira yangu ya kiume yamebadilika. Yaani sasa hivi nipo tu kawaida. Umeona? Lakini akawaamini. Kupata muda labda kwenda kuonana naye tena, labda na kuangalia hilo tatizo na mlisolve vipi na mfanye nini ili hilo tatizo lipotee. Na labda yeye alikuwa haisi kabisa kwamba labda huenda labda wewe ulivotoka kuwa naye ndio tatizo lipoanzia kwake. Mimi nilienda pale. Nilienda mpaka pale nikamwambia, lakini sikumuonesha kitu chochote kile. Isipokuwa tu nikaa nimezungumza naye kwamba bwana, mimi mazingira yangu baada ya kumaliza na wewe usiaone nimekuwa tu kama mwanamke tu hapa nilipo. Basi akawa haamini, akawa anataka sasa twende turudie tena ili athibitishe kweli hamna. Lakini mimi sasa nikakataa, kwa sababu tayari mimi niko na tatizo, afu nataka tena kuongeza tatizo lingine na nimeshagundua kwamba yeye ndo chanzo. Umeona? Basi mimi nimeamua tu kuachana naye, nikaa napambana sasa kivyangu mimi na familia yangu. Umeona? Lakini yeye still bado alikuwa anaendelea kunisumbua hivyo, lakini mimi nikastaki tena hata mawasiliano naye. Umeona? Kwa hapo brazangu yule ndo akawa amepambana sana, tumepambana sana mimi na yeye, tumepambana sana. Tumepambana wapi? Tunataka tufahamu huo upambanaji wenu ulikuwa ni upambanaji wa aina gani kwa ajili ya kutibu maradhi yako? Mimi awali kwanza nilikuwa siamini nguvu za giza. Na nilikuwa siamini kabisa kama uchawi upo. Lakini baada ya tatizo langu hili kutokea, ndio nikaa nimeamini kwamba kweli duniani hapa tunazunguka hivi, tunatembea, tunafanya nini, lakini ni kweli uchawi upo. Kwa sababu mimi awali nilikuwa vizuri, tunalikuwa nafanya shughuli za kiume vizuri, lakini mazingira yangu yakawa yamebadilika kimazingara. Kwa hiyo baada ya kuamini kwamba ni kweli uchawi upo, ndio ikabidi sasa tuanze kuhangaika kwenye eneo lingine sasa laki miungu zaidi, na sio tena kule kwa waganga hospitalini. Ndio kwa kule sasa ndo tumebaini ukweli kwamba bwana, wewe hii sema ambao umepita kuna mtu ambao umefanya naye na nini na nini. Kwa huyu mwanamke ndo sio salama, ndo chanzo cha matatizo yote haya. Kwa ndo blaza wangu sasa kana nishauri niende nikamuombe msamaha yule mtu ili niweze kuwa katika hali yangu au sawa. Ujetuambia ni lini, yani hiyo tatizo lilianza lini na ni muda gani? Yaani kwa mpaka sasa hivi ni mwaka sasa umepita. Ni mwaka umepita, mimi nahangaika tu hivyo hivyo. Nahangaika hivyo mpaka dakika hii bado naendelea kuhangaika, bado sijajua kwamba hatima itakuwa ni nini. Lakini tu ndogo unapataje? Yaani kwa sasa ni kwamba nikienda kujisaidia haja kubwa ndio nakuwa kila kitu tunakuwa namaliza huko. Kuna mdu nakuta haja ndogo na nibana kwamba nikienda tu kujisaidia haja kubwa ndio nakuta kila kitu namaliza, yani huko. Pole. Asante. Kuna maumivu yote ambayo labda unapata kwenye mwili wako, kuna maumivu aina gani? Yani tunataka kufahamu pia kwenye hiyo changamoto. Mwanzo nilikuwa napata maumivu makubwa sana. Awali nilikuwa napata maumivu makali sana kipindi ambacho ndo ile hali sasa ilikuwa inajitafuta kwenye kuondoka sasa mazingirani. Kuna kitu ambacho kilikuwa kama kinavutia ndani hivi kwa nguvu. Kwa ikafika hata tumbo lenyewe likawa linaniuma sana. Nikawa na harisha, naenda chooni mara kwa mara, yani mara zote. Yani maumivu makali sana. Lakini sasa baada ya ile hali kupotea, ni ile maumbile yangu ya kiume baada ya kupotea, basi na maumivu yote akawa yameishia hapo. Nikawa tena sisi maumivu yoyote yale. Nikawa tu niko vizuri tu, sisi kitu chochote kile. Nikawa tu kawaida. Lakini ndo huku sasa kwenye mazingira yangu ya uume hamna kitu. Haya, pole sana ndugu yetu, na watazamaji nahisi wamekusikiliza kwa makini sana, na bado wanaendelea kusikiliza kwa makini na kujua na kuendelea kujua kuhusiana na historia mzima na mpaka sasa hivi jinsi gani ambapo umefikia. Na uenda labda hapa kuna mtu ambaye hanajua haya matatizo na mitego kama hii na jinsi ya kutegua. Uenda labda kuna watumishi wa Mungu, na huenda labda kuna wachungaji, kuna mashe pia labda pia ambao wanaweza kukusomea tatizo lako likawa limepona. Wewe upo kwenye imani gani na unaamini katika imani gani? Na unahisi kabisa utapona kwenye mikono gani kwa upande wako? Unaamini wapi? Unajua imani ndio kila kitu. Imani ndio inamponya mtu. Ina maana ukiamini kitu fulani kwa kupitia huyo mtu kwamba Mungu anaweza kumtendea miujiza kupata uponyaji. Yani mtangazaji, unajua mtu unapokuwa na shida hivi, chochote kile unaweza tu kukitumia. Hata mtu akikwambia leo bwana fanya kitu fulani ndo utapata afueni, ndo utapona, na maana unaweza kufanya chochote kile. Kwa sababu mwisho wa siku mimi nikasichagui dawa, nikasichagui matibabu, nikasichagui tiba. Yani chochote kile ambacho mimi nakiona kwangu ni sahihi ndo nikawa nakifanya hicho. Yani kuna vingine ambavyo nilikuwa navifanya vinaniongezea madhara, lakini vingine nilikuwa nafanya kweli napata afueni kidogo hivi. Gani na vitu gani ambavyo umefanya ili upate afueni na ambavyo vilikuwa vinakuletea madhara? Kwa mfano kama huko kwa waganga, huko nimezunguka sana kwa waganga, nimezunguka mno kwa waganga. Waganga aina mbalimbali sana. Yani mimi nimerudi nyuma kimaendeleo kwa sababu ya hiyo changamoto. Nimerudi nyuma kimaendeleo ya kifedha, nimerudi nyuma kimaendeleo ya kifamilia. Kwa sababu mimi nilikuwa na mke ambaye naishi naye, na nilibahatika kupata mtoto mmoja kabla ya haya mambo. Lakini sasa baada ya haya mazingira kuwa yametokea, ina maana mke wangu sasa kila akihitaji kufanya na mimi tendo la ndoa, mimi nikawa namzungusha tu hivi, nampelemba bana hivi, mimi nampelemba napita huku bana kataka, mimi najifanya nimechoka, kumbe mimi nikawa yani najua tu shida ni nini. Kama ulikuwa umemsaliti mke wako katika hiyo biashara ambazo uko unafanya? Nilimsaliti mimi mke wangu. Mbona lakini sisi yani haikuwa kwa kutaka mimi mwenyewe. Isipokuwa tu ndio hivyo, najua shetani tu, na wakati mwingine sisi yani wanaume unapokutana na changamoto kama hiyo kuikwepa yani ni ngumu sana, ingaja mimi najitahidi sana kuzikwepa, lakini kwa pale nikawa nimejikuta tu nimemsaliti mahala ambapo ni pabaya. Kwa baada hapo sasa imeenda miezi 8 bado mimi sijakutana na mke wangu. Ikafika mpaka miezi 9, miezi 10 ndo mpaka huu mwaka sasa umeenda kuisha. Na maana mke wangu sasa kaa amechoka ile mazingira. Muona basi akaa ameondoka nyumbani kwao. Maana alidai talaka lakini mimi nika sijampatia. Mwana sababu mimi mke wangu nampenda sana. Nampenda sana mke wangu. Na siko tayari kabisa kuishi mbali na yeye. Kwa sababu sisi tayari tuko na familia. Sisi tuko na mtoto. Kwenda kwa sio vizuri kuishi mbali yani hivi, mtoto anakuwa anateseka. Anakuwa anapata tabu, anakuwa anaishi katika mazingira ambayo ni magumu. Na maana sasa mke wako anakusikia, na kama anakusikia na